katika koo langu kutokana na ibada kadha, ibada 15 huko Arizona. Tulikuwa na wakati mzuri sana. Bwana Yesu alitubariki mno. Walijaribu kufanya maarifa madogo ya vita vya Bwana. Natumaini hivi ndivyo ingekuwa sahihi kufanya, kunyeza ndani na kupapatulia risasi mzunguko mahali pale. Kwanza niliingia mle siku nyingi kabla ya wakati, nikafanya ibada 10 au 12 katika makanisa yote makubwa kote Phoenix, Sunny Slope na Tempe na Misa na chini kote kule, na kupapatulia risasi mzunguko kwa namna fulani mahali hapo pote, kisha kupaongoza pote kwenye mkutano wa siku 5 usiku. Ulikuwa mkutano mkubwa kuliko mikutano yote tuliyowahi kuwa nayo katika Marekani ya Kaskazini. Ulikuwa mkubwa sana, yamshakinywa kikubwa kuliko vyote, na pia karamu usiku ule. Singeweza kusema ni wangapi ambao walimpokea Roho Mtakatifu. Lilikuwa jambo kuu sana jinsi wengi walivyompokea Roho Mtakatifu. Ni wangapi walioponywa na kuokolewa. Ni la kustaajabisha, nzuri mno. Mungu tuyaonapo majira yanayosonga mbele. Watu wengi maarufu walikuja. Mmoja wa fa sana ndugu Neville, Presbyteri kutoka chuo cha Presbyteri maarufu kuliko vyote katika taifa, akicheza katika roho. Oh jamani, lilikuwa jambo la ajabu kweli. Alimpokea Roho Mtakatifu. Halafu aliniambia akasema haikuwa nzuri sana, akasema haikuwa laini, lakini akasema nilichukua moja kwa moja mpaka chuoni mwangu na kuicheza. Akasema akiwa ndiye mtu maarufu wa saikolojia kule, aliwanyamazisha wote. Sema basi walipata kusikiliza mara moja, haiduru. Akasema basi akawa anacheza katika roho kanisani mwake baada ya kumpokea Roho Mtakatifu. Nao akasema kasisi, utajifunza lini mtindo mpya? Katika kusanyiko langu watakapojifunza huu. Nikawaza hilo lilikuwa nzuri sana. Unajua, ukasisi wa Presbyteria. Hiyo akasema wakati kusanyiko langu watakapojifunza mtindo huu. Kwa hiyo hilo ni jambo nzuri, kama tu mtoto mchanga akiwa ndiye azaliwe, na hata hivyo amekuwa vema. Unajua nini ingempasa kuwa profesa wa saikolojia katika chuo cha Presbyteri maarufu zaidi ya vyote katika Boston. Vema, kiko katika Marekani. Nimemwona mmoja wa madaktari maarufu sana wa kupasua moyo wa Mayo akihubiri Injili katika roho na kunena kwa lugha. Lo jamani, nimemwona mtaalamu mwingine ambaye alikuwa Seventh Day Adventist kutoka, alikuwa mtaalamu wa moyo na koo pia. Na yeye mwanamume mzee alipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Aliupokea usiku moja, nilimwekea mikono huku uwani, naye akampokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ambayo Bwana wetu alitenda, ambayo tunashukuru kwayo, na hasa kuyaona wakati huu. Halafu nikawaambia, unatambua huu ni wakati gani? Wakati mwanamwali mpumbavu anapoanza kuomba mafuta. Hapo ndipo bwana harusi alipokuja, na hao watu waliokuwa tayari wakaingia. Lo, ninafurahi sana kujua kwamba tunaishi hapa katika siku hizi za mwisho. Ninaamini kwamba tunaishi katika moja ya nyakati kuu sana ulimwengu umewahi kujua, karibu kabisa na kuja kwa Bwana. Je, hilo si nzuri sana? Fikiria kwamba karibu wakati wowote sasa, maandiko yote karibu yametimia, na kwa hiyo tunamtarajia yeye wakati wowote. Nasi tunapaswa kuishi chini ya matazamio ya namna hiyo, kwamba mnamo wakati wowote inaweza kutukia. Itayarisheni. Kwenye baadhi ya mazungumzo ya mahojiano leo, na mimi mmoja nilikutana na mishonari kutoka Formosa, mwanamke shujaa mwenye umri wa miaka 73, naye angeonekana kama mwenye umri wa miaka 45.
naye bado ni binti, na lazima alikuwa msichana mrembo sana. Naye alisema alikuwa amelelewa katika nyumba ya Kikristo ambamo ndiyo ilimaanisha ndiyo na la ilimaanisha la, naye amekulia katika mafundisho haya makali kwenye umri wa kasema kama umri wa miaka 8 nilifikiri kwamba niliyatoa maisha yangu kwa Bwana Yesu. Kasema kwenye umri wa kama miaka 20 nilishawishiwa na mhudumu fulani wa kimadhehebu kwamba yanibidi nipate baraka ya hatua ya pili. Akasema basi nikadanganyika vibaya sana katika jambo hilo, lakini akasema yapata umri wa miaka 17 nilimpokea Roho Mtakatifu kweli, na yeye amerudi hapa sasa akijaribu kuyaamsha baadhi ya haya makanisa ya Kibatisti yanayolala. Alisema kwamba kama kulikuwa na chochote ambacho ameona kimekufa, yeye mwenyewe ni Mbatisti. Alisema ni haya makanisa ya Kibatisti yaliyokufa nyuma huku, aliyaita vyumba vya maiti. Nikasema vema, nadhani unapokuwa katika mstari wa mbele wa vita, nafikiri sasa yeye ni hebu fikiria, mimi 52 alikuwa kule nje kama mishonari kabla ya mimi kusaliwa, na basi nafikiri nilikuwa nimezeeka sana kuendelea na kazi. Nami nikafikiri, nisamehe Bwana. Naye mwanamke huyo mzima akiwa mchangamfu na mwenye busara kama tu angaliweza kuwa, na alafu akinisimulia matukio mbalimbali njiani na jinsi ambavyo Injili ilihitajiwa huko Formosa na China na Japani na kadhalika. Kwa hiyo walimrudisha kutoka kazini. Kasema, wajua kuingia kazini wakati umepita 70. Hivyo wakamrudisha, lakini hata tulia, anakwenda kwenye mikutano hii yote ya Kibatisti. Naye akasema Billy Graham alisema jinsi yeye alivyokuwa anauchukua ujumbe wa Kibatisti, alikuwa anawajibika kwa kanisa la Kibatisti. Hauchukui mbali vya kutosha kupata Roho Mtakatifu. Alisema, dada, wewe dumu kabisa na hilo ni sawa. Akasema wale wa China nyuma kule, kasema asingewaachilia waendelee mbele na kusema nimemwamini Yesu Kristo. Kasema hilo ilikuwa sawa, lakini aliwafanya wakae pale mpaka kitu fulani kitokee, ndipo wakawa Wakristo halisi. Nikasema hivyo ndivyo jinsi hilo linavyokwenda. Dada, waambie tu waache wakae mpaka jambo fulani litokee. Vipi kama mitume wangesema sasa baada ya siku 9 tunaamini kwamba tumempokea huyo, na tuliamini tu kwa imani, kisha tuendelee na kazi yetu? Isingetenda kazi. Walingojea hapo mpaka akajua kwamba jambo fulani limetukia. Hiyo ndiyo shida yetu leo, hatukai kirefu vya kutosha. Pema, hiyo ndiyo sababu baada tunaweza kuishi maisha ya namna yoyote, kufanya chochote, hayatufadhaishi kwa sababu hatukai pale kirefu vya kutosha. Leo tuko ndani, kesho tuko nje, na huko kaa kirefu vya kutosha mpaka uingie ndani, ufunge mlango nyuma yako, utadumu mle. Basi umetiwa muhuri hata siku ya ukombozi wako. Ninafurahia sana jambo hilo. Nasi tulikuwa na wakati mzuri sana, kama nilivyosema, huko Phoenix na kupitia kote bondeni, na wengi wa Kristo kule, wengi wao wakidumisha maisha yao ya dhamani. Nilikwenda hadi South Mountain, mke wangu nyuma kule pamoja na mimi. Marafiki, kaka yangu Doc alikaa na wale wasichana wawili, na ndugu na dada Wood walikaa na wafulana, na mimi na mke wangu tulikuwa na fungate ya pili. Unajua, hii ilikuwa fungate nzuri zaidi kuliko ile ya kwanza. Akasema mara ya kwanza tulipofanya fungate, kitu pekee nilichofanya ilikuwa kukaa kambini na kungojea uje kutoka mawindoni. Alisema kwa namna fulani nilitumia mbinu ndogo. Niliwaza vema, sasa sina hela nyingi, niliweka tu akiba katika mkebe wa poda kiasi cha kutosha kwenda mawindoni, na bado nilikuwa nioe mwishoni mwa mwaka ule. Kwa hiyo niliwaza basi nitafanya yote pamoja, wajua, na wakati nilikuwa ninakwenda mawindoni itakuwa fungate, unajua, na kwa hiyo tukaviunganisha. Lakini wakati huu tuligharimia na tukatoka kweli, tukaenda na tulikuwa na wakati mzuri sana, na wengi wao walikuja kutoka kwenye maskani hapa. Nadhani ndugu Sudman, jamaa yake nyuma kule, na wengineo, na ndugu Makwaa, na sisi sote tulikuwa na wakati mzuri sana katika Bwana.
Na kwa hiyo tukaenda hadi South Mountain ambako ni kusini tu mwa Phoenix, na kuondoka kwenye msongo ule, msongo katika mji wa kisasa. Si ajabu watu walipoanza kuongezeka juu ya uso wa nchi, dhambi na ujambazi viliingia. Nami nikatazama juu kule na huku, tukiketi juu sana ili tuweze kuona bonde la Phoenix. Nilimwambia mke wangu, nashangaa ni mara ngapi tangu tumeketi hapa katika dakika hizi 15 jina la Bwana limetajwa bure katika jiji lile, kama vema katika jiji na vitongoji vyake, tukichukua Tempe na Sunnyslope na kule kote. Nafikiri kuna yapata watu 1,000,000 katika bonde lile. Nikasema miaka 300 iliyopita hapakuwa na chochote ila mipungate na mbwa mwitu hapa, na hilo labda machoni pa Bwana lingefaa kama lingalikuwa kama lilivyokuwa. Hiyo ni kweli, ingawa lile jiji maarufu ambalo walilijenga hapo na nyumba nzuri na kadhalika linapendeza, lakini ingekuwa sawa, ingefaa zaidi kama wanaume na wanawake walikuwa wakienda huku na huko barabarani wakiinua mikono yao hewani wakimtukuza Mungu na kumshukuru yeye. Lakini badala ya jambo hilo fulani kufanya asiyofaa, kunywa, hebu achilia tu ustaarabu ingie na uovu uko. Kuzini kungapi kumetendeka jana jioni, usiku wa jana katika jiji hili? Walevi wangapi, nyumba ngapi, mangapi, mambo mangapi yasiyofaa yametendwa saa moja iliyopita katika jiji hili maarufu. Mke wangu akaniambia, alisema, basi kitu kama hiki, kama nilivyowaza, kungekuwa na faida gani ya kuja hapa? Basi kwa nini umeondoka nyumbani ukaja huku? Ndipo nikasema jambo ni hili, baada ya hayo yote ambayo hakika ndiyo wengi, lakini kuna kundi ndogo chini kule. Sala ngapi za kweli zilipaa kwenda juu jana jioni chini kule, wakija kwenye ibada. Na yeye alikuwa mwema mno kwetu, hata makanisa yangejaa kabla ya jua kuchwa, hata usingaliweza kuingia kwenye viwanja karibu na mahali pale, na hayo madhehebu na kadhalika. Na Bwana alimwaga Roho wake na kuwabariki, nami siku sita niliendelea tu kutangaza Injili moja kwa moja. Wakati mwingine bila shaka ni chungu sana, bali ndiyo njia pekee nayoijua. Ni chungu humu, hivyo basi itakuwa chungu zaidi hukumuni, ambapo itatubidi kustahimili. Kwa hiyo kwa jumla ilikuwa jambo tukufu sana, na tunataka kulishukuru kanisa hapa kwa kuomba na kutusaidia na kutusongeza karibu na msalaba. Na sasa hapo nilipokuwa nikirejea nyumbani humu, na ningeshuka asubuhi hii pengine kuwaombea baadhi ya wagonjwa, nina mahojiano mengi ambayo yanangojea, visa ambavyo baadhi yao nimevipata siku chache zilizopita tangu nimekuwapo hapa. Nimengojea mwezi mmoja tangu niondoke. Wanajaribu kuwaendea upesi wawezavyo, kuwachukua toka sehemu mbalimbali wanakokaa, na Bwana akipenda, mnamo majuma mawili zaidi nitakwenda Tucson. Hiyo ni kushuka sehemu ya chini. Na sasa wafanya biashara wakati huu, kwa hiyo mnaweza kuliombea jambo hili. Sitaki kamwe kutenda kitu chochote mpaka kwanza niamini ni mapenzi ya Bwana. Sasa mkutano unaofuata ni wa huko Modesto, na alafu toka hapo hadi Washington, jimbo lenyewe Washington, na hadi Zurich, na alafu Palestina, na alafu kwenda Afrika Kusini. Na hayo yote yanafanyika kati ya sasa na Juni. Nami nilialikwa kuwa mzungumzaji kwenye mikutano yote hii, na huenda ikanipa nafasi ya kuingia Afrika Kusini tena. Mwito wa kila mwezi tunapata makaribisho, bali kama mmoja, kuna mtengano mkubwa katika makanisa ya Kipentekoste. Kama ukienda upande mmoja, yale mengine hayatajishughulisha na jambo hilo na hawatashirikiana pamoja. Kwa hiyo nimejizuia sasa kwa yapata miaka 5 nikiwa na mwito moyoni mwangu wa kwenda. Na sasa pengine kama wafanya biashara watanikaribisha kiasi tu cha kupata kujiimarisha. Hiyo ni kutoka pande zote mbili, unaona. Na kwa hiyo hili huwafanya hao wote
kukutanika pamoja. Yawabidi wote washirikiane katika jambo hilo, kwa sababu haja zao za kifedha za haja za makanisa yao zipo. Kwa hiyo yawabidi kusudi wasione haya, unaona. Kwa hiyo pengine yawezekana iwe ni mapenzi ya Bwana. Hata hivyo sijui, inaonekana njema, lakini sijui. Ndipo basi katika mwaka huu ndugu Bodas alinipa utaratibu wa safari au mialiko, na kwa kweli ilikuwa ni kitabu kikubwa mara mbili namna hii cha mialiko kila mahali ambapo imekuja tangu Krismasi iliyopita. Ni kazi kubwa kabisa kwa akili ya binadamu kujaribu kulitatua. Kwa hiyo sikuchukua wowote, nitachukua mkutano mmoja tu, ndipo ningoje nione ambako Bwana ataniambia niende tokea hapo. Ndipo nitakwenda mwingine na halafu mwingine, na popote yeye aniambiapo niende. Kwa hiyo niombeeni. Nakumbuka mwaka uliopita kule chini na ndugu au kwa dada Cox chini kule, wakati ndugu Angerbright aliponiita kufanya safari hii hadi Anchoring. Vipi kama ningeendelea na hiyo kwa kubahatisha tu kwamba yote ni sawa? Sasa nilikuwa ninafikiria jambo hilo, kubahatisha. Nilihubiri juu ya somo la jambo hilo. Nisema nilipokwenda nje kule, niliwaambia vijana wa kanda, msichukue kanda zozote, msitoke na kanda zozote. Nitahubiri juu ya masomo yale yale niliyohubiri hapa. Nafikiri nilihubiri mmoja ambalo nilihubiri hapa, mengine yote yalikuwa mapya, na ndugu Magoa aliyanasa yote. Kubahatisha. Kwa hiyo kama ningelikwenda nikibahatisha juu kule, hakika ingekuwa tofauti na ilivyotokea kuwa. Lilo ono lisingelitimizwa, lakini lilo ono lilitimizwa, na ninyi nyote mnajua jambo hilo, jinsi Bwana alivyobariki. Sasa kuna jambo jingine ambalo limekuwa moyoni mwangu muda mrefu. Kanisa, liombeeni. Ninyi watu wote hapa mnajua kwamba tangu nilipokuwa mvulana mdogo sikuridhika kama katika nchi hii. Umetamani siku zote kwenda magharibi. Ninakumbuka nilipokuwa namfyekea majani mama mkwe wangu kule juu kwenye mahali padogo ambapo palikuwa mali ya kanisa hapa, kwamba mahali pale nilikuwa nimeketi kwenye vipandio, ndipo Roho Mtakatifu akanizungumzia akasema, siwezi kukubariki zaidi mpaka unitii mimi kabisa kama Ibrahimu. Na Ibrahimu, Mungu alimwambia ajitenge na aende peke yake, na alipofanya hivyo alimchukua baba yake na mpweke. Ndipo Ibrahimu alipomtii Mungu kabisa, basi kulikuwa na utimilifu kabisa wa kile Mungu alichomwahidi. Na kifungo moja ya vifungo muhimu ambavyo vimenifunga mimi hapa kilikuwa mama yangu. Unajua hivyo. Na sasa mama ameondoka kwenda kuwa pamoja na Bwana Yesu. Sijui ningeukie njia gani, nifanyeje? Kwa hiyo niombeeni. Sasa ndugu Neville, nilitoka kwenda jukwaani. Mtu fulani alikutana nami akasema, lo, wana ibada nyingi kuu usiku wa leo. Watakuwa na ibada ya mahubiri, ibada ya nyimbo, ibada ya maombi, halafu wachukue sadaka, na halafu wakasema watatawadana miguu, ushirika na ibada ya ubatizo. Nikawaza, masikini ndugu yangu, jamani, yote hayo najua hilo ni nini, labda baada ya kuhubiri sana asubuhi ya leo. Sasa nikawaza, nitaingia juu kule, pengine atanitaka niongoze ushirika. Naye akasema, utatuzungumzia usiku wa leo kama ukijisikia unaongozwa. Kwa hiyo ninajua hilo linamaanisha nini. Kwa hiyo basi nikarudi nikachukua andiko hapa na kuandika maelezo machache, na pengine Bwana atanisaidia kutoa ujumbe mfupi wa kama masaa 4, na halafu tutawadana miguu, halafu ushirika na mimi labda nitamaliza kabla ya hapo. Nilikuwa ninawatania tu kama dakika 20-30, na halafu tutakuwa na ubatizo, kutawadana. Nini kinachofuatia hii? Ushirika unafuatia hii, halafu ibada ya ubatizo. Sasa tunafurahi kwamba mtabatizwa. Sasa kama Mungu akipenda na hilo likimpendeza yeye, na ni sawa kwa mchungaji na watu, Jumapili ijayo asubuhi nitashuka akuja kuwaombea wagonjwa na kuzungumza, Bwana akipenda. Jumapili hii ijayo, sababu labda Jumapili ifuatayo itakuwa nimeondoka tena wakati huo.
Na sasa nikiwa humu, nataka kuja na kuzungumza hapa, sababu labda kwa namna fulani tuna uhusiano wa pamoja kama ndugu, na mimi pamoja na ndugu Neville hapa, na sisi tunapendana na tunataka kushirikiana na kusaidiana. Hili linaonekana ni jambo la kukufuru, lakini natumaini halionekani jinsi hiyo kwenu. Bwana Kori alisema wakati mmoja, nilikuwa katika kampeni ya taa nikiuza mbabu za kampuni. Akanunua mbabu nyingi sana ambazo zingemfaa kwa matumizi ya miaka 4 au 5. Kageuka na kununua Ford toka kwake. Akasema, 2, ninaamini ni hali ya nipe nikupe. Kwa hiyo huko ni kusaidiana tu kwa namna fulani katika wakati wa haja. Kwa hiyo hilo ni sawa. Tunajua jinsi ya kuoana na kusaidiana. Sasa hebu na tuiendee sehemu halisi ya jambo hilo sasa. Na kama sikukosea, ninaamini ninamuona ndugu bila kule nyuma, upande wa nyuma, ndugu mwingine mhudumu. Na leo nilipopitia hapo karibu, ndugu Junior Jackson alikuwa amesimama nje hapa uwanjani pamoja na ndugu Creech. Wanakuwa na ibada hapa wakati mwingine, ibada ya ubatizo. Sawa, tunaweza kutoa maji kama watapata mtu wa kubatizwa. Sisi tuna maji, sawa. Kwa hiyo sasa, kwa vile tutakuwa na ushirika, nilifikiri ingekuwa vizuri iwapo ningezungumza juu ya ushirika kwa dakika chache tu. Sasa kabla ya kulikaribia neno, na hebu na tuweke kando kila kitu sasa na njia zetu zote za kijinga na za kitoto na kukaribia uwepo wa Mungu kwa maombi. Hebu na tuombe. Sasa vichwa vyetu vikiwa vimeinamishwa, na naamini na mioyo yetu pia. Kama kuna haja hapa ambayo ungetaka ijulikane kwa Mungu, na ungetaka niikumbuke mbele za Mungu, hebu ijulikane kwa kumwinulia Mungu mkono wako. Mungu na ajalie haja ya kila mtu. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye umemfufua yeye katika wafu na kumketisha yeye mkono wa kuume wa ukuu, aishiye siku zote kufanya upatanisho juu ya mambo ambayo tunaamini kwamba yeye alitutendea sisi na kukiri kwamba ndivyo ilivyo. Tunaomba Bwana Mungu kwamba usiku wa leo kwamba wewe utatusamehe dhambi zetu. Tunataka kukaa chini ya damu wakati wote, kwani hatujui ambalo lingetukia. Mambo yote karibu yamemalizika. Tunahisi Bwana kwamba kuja kwa Bwana kumekaribia, na tunajitayarisha kusafiri. Na tufikiripo juu ya safari, tunaweza tufikirie juu ya masanduku na nguo za ziada na viatu vya ziada. Lakini jinsi hiyo ilivyo tofauti na safari hii, si kufungasha, ni kufungua, kuweka kando, kama mtumishi wako mkuu Paulo alivyosema katika kitabu cha Waebrania sura ya 12. Tunaweka kando kila uzito na kutokuamini ambako hutuzinga kwa upesi, ili kwamba tuweze kupiga mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele zetu. Na hatuwezi sasa kutabiri mambo mazuri kwa ulimwengu huu wa kisasa. Jambo pekee ambalo tunaweza kutabiri kwa Roho ni uharibifu, hudia, matetemeko ya ardhi, misukosuko mikuu ya bahari, jua na mwezi vikikoma, kanisa katika wakati wa Laodikia, Kristo nje ya mlango akipiga hodi apate kuingia. Mungu, kama Mikaya wa Kele, angewezaji kumbariki Ahabu wakati unabii ulikuwa dhidi yake? Wakati yule nabii mkuu mwenye nguvu Elija alimwendea, na kwa sababu ameondoa uhai wa yule mtu asiyekuwa na hatia, Naboth, kwa hiyo kasema, mbwa atairamba damu yako. Basi Mikaya angewezaje kutabiri mambo mazuri? Watoto wa siku hizi waliojazwa Roho watawezaji
kuwatabiria mema wenye dhambi, watu wasiojali ambao wamemfungia Bwana nje. Mungu, tunaona uchungu tu wa hukumu mbele yetu, na kuwapigia makelele wale wasio sawa. Kimbilieni Bwana, kwani yeye ni mwamba katika nchi ya uchovu. Yeye ni mahali pa kujisitiri majira ya dhoruba. Na jina la Bwana ni ngome imara, na wenye haki huikimbilia wakawa salama. Tawezaji kufikiria juu ya ile miji mikuu iliyojengwa ya makimbilio, na wakati mfukuzaji anayemfukuza mtu, yeye akiingia katika ngome, alikuwa salama, hakuna kitu kingeweza kumguza. Mungu, tujalie tukimbie na tuharakishe kumwendea Bwana, kwani yeye ndiye kimbilio letu na nguvu yetu na msaada wa karibu wakati wa mateso. Kwa hiyo, kwa kuona kwa jicho la tai, kama ilivyokuwa matatizo yakitokea, mawingu yakizunguka, ngurumo na umeme na hukumu ya umeme vikiuvamia ulimwengu, tunajua kwamba tufani inakaribia. Usiku wa leo Bwana, tunawaombea hawa hapa ambao wameinua mikono yao. Si walitaka nini Baba, wewe unajua. Naomba kwamba utawapa kila kitu kwa ajili ya nafsi zao za dhamani, ambao kwa makusudi hayo mkono huo umeinuliwa. Lijalie Bwana, waponye walio wagonjwa, wafariji walio wachovu, wape furaha wanaodhulumiwa, wape amani walio wachovu, chakula kwa wenye njaa, maji kwa wenye kiu, furaha kwa wenye huzuni, uwezo kwa kanisa. Bwana, mlete Yesu miongoni mwetu usiku wa leo, tukiwa tunajitayarisha kushiriki ushirika unaowakilisha mwili wake uliovunjwa. Tunaomba Bwana kwamba yeye atatuzuru kwa njia ya ajabu sana. Bariki kusanyiko hili ndogo, mchungaji wake mpenzi, ndugu yetu Neville na jamaa yake, na mashemazi, wadhamini na kila mtu aliyepo. Wabariki wengine Bwana, kila mahali ulimwenguni ambao wanangojea kwa furaha kuja kwa Bwana. Taa zimetengenezwa na dohani zimezunguliwa kabisa, na nuru ya Injili ikiangaza katika sehemu zenye giza. Sasa nisaidie Bwana kwa maneno haya machache. Libariki tunapolisoma hilo, na utupe somo, kwa maana tunaomba jambo hilo katika jina la Yesu. Amina. Sasa tunaweza kufungua kitabu sura ya 6 ya Yohana Mtakatifu, na lingekuwa jambo jema kama kila mmoja wetu angesoma sura yote hii tuendapo nyumbani. Ningetaka kusoma kuanzia aya ya 47 kuenda chini hadi ya 59 zote pamoja, kwa namna tu ya kujenga kifungu juu ya somo la Yesu akizungumza sasa kwenye sikukuu. Ulikuwa wakati mkuu, hizi sikukuu zilikuwa hivyo. Walikunywa maji toka mwambani kuwakilisha ule mwamba uliokuwa nyikani, na wakala kwa ajili ya mana ile ambayo ilianguka miaka 100 nyingi iliyopita kwa ukumbusho. Ilikuwa tu ni sikukuu ya Pasaka kama tuliyo nayo usiku wa leo. Amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu, kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli, na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika yeye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama baba zenu walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaum. Bwana na abariki neno lake. Nataka tu kwa dakika chache kuzungumzia juu ya ushirika. Neno ushirika linamaanisha nini? Kushiriki humaanisha kuzungumza. Kuwa na ushirika hasa kuna maanisha kushirikiana, kuzungumziana. Kama ukizungumza kwenye simu na mtu fulani, hapo mnazungumziana, mnashirikiana. Na kama tungesongea kando na kusimama huko upande wa nyuma wa hili jengo, mtu yeyote na mchungaji au watu wowote wawili wanashirikiana mmoja kwa mwingine. Sasa ushirikiani kwa redio, kwa sababu hamwezi kujibizana, au televisheni, lakini wakati unaweza kwa simu, kwa sababu mnashirikiana mmoja kwa mwingine, si upande mmoja. Siwezi kushirikiana nanyi sasa, kwa sababu hamjibizani nami. Kwa hiyo basi, isingekuwa kuja kumsikiliza mchungaji akitoa ujumbe wake, isingekuwa hivyo kukusanyika pamoja kushirikiana. Huo usingekuwa ushirika. Kama unakuja kushirikiana na mchungaji tu, ungalimwita kando au mtu yeyote na kushirikiana na huyo mwanamume au mwanamke. Lakini tunalolijia ushirika ni kwa kila mmoja wetu kama watu binafsi kushirikiana na Kristo. Huko ndiko kushirikiana. Basi kushirikiana si kabisa mtu mmoja anayezungumza, sisi pekee kuzungumza, bali kungojea na kuona ambacho yeye anatujibu. Sasa hapo ndipo ambapo mara nyingi kwamba tunafanya makosa yetu makubwa, ni tunaendelea na kuzungumza na hatungojei na kumpa yeye nafasi ya kujibu. Tunakwenda wakati mwingine tunasema, Bwana, ningeomba kwamba wewe utende fulani na fulani na fulani na fulani, amina, na kuinuka na kuondoka. Sasa huko kwa kweli sio kushirikiana, huko ni kwenda na kuomba kibali. Lakini wakati unapokaa kirefu vya kutosha mpaka yeye anajibu, hapo ndipo ambapo unapata ushirika, kushirikiana na Bwana. Naam, na njia kuu ya kushirikiana ni kupatana. Lazima kupatana juu ya mambo fulani. Sasa, na ni ajabu kwamba wakati mwingine tunapopata mambo hayo, kula kuna husiana nalo.
Sasa wachukue wafanyabiashara wanapotaka kufanya mapatano ya biashara, watamwalika mtu kwenye chakula cha mchana, na baada ya kuketi chini na kula, ndipo wanazungumziana. Chuuzi hodari kwa kawaida hawezi kuzungumza na mtu asiye na kitu tumboni. Ni bora zaidi kungojea mpaka yeye ajisikie vizuri, na basi baada ya kupata kiamsha kinywa chake, usiinuke pale na kumwamsha kitandani na kumwambia juu ya kitu ulicho nacho cha kumuuzia, lakini ngojea mpaka amepata kiamsha kinywa chake na amekaa sawa katika hali nzuri. Hivi majuzi ni kihubiri ya yule mwanamke ambaye alimwosha Yesu miguu huko Canada. Nilikuwa ninazungumza hili nikisema kwamba wakati mgeni alipokuja kumzuru mtu mwingine, mtu huyu alikuwa na matendo fulani waliopaswa kupitia kabla ya wao kujisikia wanaweza kuja kuzuru au kushirikiana. Kuzuru ni kushirikiana. Sasa wangefikia kwenye kualikwa kwanza, ili kubidi ualikwe, alafu ungefika mlangoni na mtumishi mwanamume angekuosha miguu, kwa sababu kusafiri ulipatwa na harufu ya wanyama na kadhalika barabarani. Wote watu walisafiri barabara ile ile pamoja na wanyama na halafu kulikuwa na harufu na vumbi na mavazi ya Kipalestina yaliyoyaokota na yakakaa kwenye jasho la miguu na sehemu ya uso ambayo haikufunikwa na mikononi, na wangempokea mlangoni. Mtumishi mwanamume angewapokea akawaosha miguu, kisha mtu mwingine alisimama pale na taulo na kibweta, nao wangenyunyiza hiki kibweta mikononi, nao wangeyasugua hivi na kuyapaka usoni mwao, alafu wakachukua taulo wakawapanguza. Hilo liliondoa uchafu wote na harufu, nayo yangekuwa na kitu ndani yake ambacho kiliburudisha kama medho, na yaliwafanya wajisikie vizuri zaidi. Basi walipoingia, sio na viatu vyako vikuukuu na vichavu, hayo mazulia mazuri, wangekuwa na vitu vidogo kama sapatu za kuvalia nyumbani, na wangeingia, na halafu wageni wangeingia ndani, na halafu yule mwenyeji angewapa busu la kuwakaribisha. Na unaona, usingependa mwenyeji akubusu kama ulinuka vibaya. Usingependa kukanyaga mazulia huku umchafu. Ndipo mwenyeji angekupa busu la kukaribisha, na halafu ulikuwa mojawapo wa nyumba ile. Na sasa Mungu ana mambo kama hayo. Kabla ya kuwa tayari kweli kwa ushirika wa Mungu, lazima kwanza tuoshwe kwa maji ya neno, utenganisho, maji ya utenganisho ambayo hututenga na dhambi zetu. Sasa jambo la kwanza, huwezi kuzungumza na Mungu na huwezi kushirikiana na Mungu, na kuna kwanza ya kubidi utubu yale uliyotenda, kwa sababu huwezi kuamini sawasawa mpaka unatubu. Bwana, nisamehe kutokuamini kwangu. Unaona, nisamehe kutokuamini kwangu. Ya kubidi utubu kwanza, na unapotubu basi wewe dhambi zako za nyuma zimesamehewa. Basi mmoja wanaobatizwa. Sasa basi yeye aliahidi Roho Mtakatifu baada ya ubatizo. Sasa jambo lenyewe ni hili kwamba katika ushirika huu tunaona kwamba kulikuwa na kutowadhana miguu na mambo kama hayo pia, kutowadhana miguu yetu kama ishara ya kusafishwa na Roho Mtakatifu. Sasa basi lazima kuwe na upendano. La, hamwezi kufanya hivyo kwa sababu hupatani naye. La, hamwezi kufanya hivyo kwa sababu hupatani naye. Lakini kama mnapatana, basi mnaweza kushirikiana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo tunapokuja kwenye meza ya Bwana. Yatubidi tupatane na neno lake. Unaona, yatubidi tuzaliwe mara ya pili, Roho wa Mungu ndani yetu akisema amina kwa kila neno ambalo yeye ameandika, ndipo tunaweza kushirikiana naye.
Hili tumeambiwa na Mungu. Mioyo yetu isipotuhukumu, basi tuna kibali na Mungu. Tunajua tunapokea maombi yetu na dua yetu ni kwa sababu mioyo yetu haituhukumu. Sasa kama Mungu akituambia lazima tuzaliwe mara ya pili na hatukupokea kuzaliwa upya, basi tutaona wasiwasi kidogo kumwendea, kumwomba yeye kitu chochote. Unaona, kwa sababu tunajua hatujatimiza matakwa yake. Kitu pekee basi ni sala ya mwenye dhambi, lakini tunazungumza na yeye tunaposhirikiana naye. Hilo huleta ushirika. Sasa njia hii ya ushirika ningetaka kuelezea kwa muda kidogo. Sasa tunachukua tunachokiita ushirika ni mkate na divai. Sasa huo umeelezewa vibaya sana, hata si vizuri kuuzungumzia. Jinsi huo ulivyoelezewa vibaya kwenye miaka iliyopita, huo kwa kweli sio ushirika. Huko ni kushika amri. Naona sasa sababu ya sisi kuita ushirika ni kwa sababu linahusiana na neno la Kikatoliki ambalo ni Ukaristi Takatifu, ambayo ni mwili halisi wa Bwana Yesu, lakini si mwili wa Bwana Yesu. Ni kumbukumbu tu la mwili wake, na sijali makasisi wangapi au wahubiri au yeyote anayebariki huo, bado ni mkate na divai. Hakuna kasisi kama wanavyotuambia kwamba Mungu anawajibika kumsikiliza kasisi wakati yeye anapougeuza ushirika wanaoita ushirika Ekaristi kuwa mwili halisi wa Bwana Yesu. Alafu mwamini anapokea huo, na huo ni ushirika. Hayo ni makosa. Kushiriki ni kumzungumza na kushirikiana, kitu ambacho unaweza kukizungumzia nacho kikakujibu. Huko ni kushirikiana. Mkate mwembamba hauwezi kujibu. Kwa hiyo, kwa kweli ushirika wenyewe ni Roho Mtakatifu akijibu. Unapomwomba yeye, basi yeye anakujibu. Huo ndio ushirika sahihi. Hii ni kumbukumbu, kushiriki katika kusulubishwa kwake na kufufuka kwake, na sio ushirika. Tunaoita hivyo, lakini sivyo ulivyo. Ilitoka katika kanisa Katoliki juu ya kushiriki mkate huu mwembamba, kama tulivyozungumzia hivi majuzi katika utaratibu na kulizungumzia katika Ukristo dhidi ya ukafiri, jinsi ambavyo mkate huu mdogo mwembamba ni mwili halisi wa Kristo. Sasa kanisa Katoliki huamini hivyo. Uliwahi kuona wanapopita kanisani wanajifanyia alama msalaba, wanatoa kofia zao na kadhalika? Si kanisa, ni ule mkate mdogo mwembamba mle ndani, ule mwili ambao kasisi ameugeuza kutoka mkate mdogo mwembamba ukawa mwili halisi wa Kristo, na huku panya na vipanya wanaweza kubeba. Ona, huwezi kuwazia mawazo ya kiungwana ukafikiria kwamba eti kipande cha mkate kingekuwa mwili wa Bwana Yesu. Haiwezekani. Ushirika ni kuzungumza na kinajibu kitu ambacho unazungumza nacho. Neno lenyewe hasa ushirika humaanisha kuzungumza na au kushirikiana na kitu ambacho kinakujibu, na Mungu hukuzungumzia pia kushirikiana, na bado ni mkate na divai ambavyo tunaviita ushirika. Sasa Yesu alisema hapa ninaposoma, mwili wangu ni chakula na kinywaji, damu yangu, mwili na damu ni chakula na kinywaji. Sasa tunataka kufikiria kumhusu Yesu na kumhusisha yeye, kile alichokuwa yeye. Mwili wake ni nini? Mwili wa Kristo ni nini? Ni kundi la waamini ambao wanashirikiana na yeye katika Roho Mtakatifu.
si sanamu, si kipande cha mkate, bali Roho ambaye yuko ndani ya moyo wa mwamini. Nao wanashirikiana pamoja, kwamba wakati mwanadamu na Mungu wanaweza kuzungumza mmoja kwa mwingine, wana na mbindi za Mungu. Binadamu asiyedumu kwa kumwaga damu ilileta ondoleo la dhambi, na mtu huyu na mwanamke huyu, vulana au msichana, ambaye ana ushirika pamoja na Kristo, anashirikiana naye mwili. Kama vile mume na mke wangeketi chini na kuzungumziana, au mvulana na mpenzi wake, Kristo na kanisa lake wakishirikiana pamoja. Hiyo ndiyo sababu tunaweza kusikia kutoka kwake na kuona wakati ujao kabla haujafika hapa, na kuweza kujua wakati ujao kwamba ni mkamilifu, kwa sababu tunashirikiana na yule Mungu anayeshikilia umilele katika mkono wake, tukishirikiana mmoja kwa mwingine, mwili wa Kristo, mwili wa siri na wa kiroho wa Kristo. Si kuhusiana na aina yoyote ya sanamu au mkate au mvinyo, bali katika umbo la kiroho. Sasa Yesu alisema jambo lile lile. Chukua Yohana Mtakatifu sura ya 4, akizungumza na yule mwanamke pale kisimani. Yeye alikuwa akizungumzia kuhusu kitu kama baba zetu walikunywa penye chemchemi hii na wakichimba kisima hiki, Yakobo naye akawapa wanawe na wanyama wake maji haya. Nawe unasema tuabudie katika mji fulani, na wengine husema katika mlima huu. Kisha Yesu akasema, hebu kidogo, sisi tu Wayahudi nasi tunaelewa ni nini maana ya kuabudu, lakini sikiliza hili, ewe mwanamke, saa inakuja na sasa ipo, ambapo waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Neno lako ni kweli, naye Baba huwatafuta watu kama hao wamwabudu yeye katika roho na katika neno ile kweli. Neno lako ni kweli. Sasa yeye alimwambia hayo yule mwanamke. Unaona, Kristo, Mungu ni roho. Kristo humaanisha mpakwa mafuta, mtu aliyepakwa mafuta na Mungu, ambalo lilimfanya yeye Kristo. Sasa Kristo alisema, mimi ni chakula na kinywaji. Si mkate mdogo mwembamba, si mkate mdogo mwembamba tunaokula hapa. Huo si Kristo. Divai tunayokunywa katika madhabahu siyo Kristo. Inamwakilisha yeye katika mfano, lakini Kristo ni Roho Mtakatifu, upako ambao uko juu ya kanisa. Hicho ndicho chakula na kinywaji kuliko vilio vyote vilivyomo ulimwenguni mwote. Natumaini hakuna mmoja wenu aliyewahi kukisikia. Kama huliwahi kukisikia, hakuna kilio kinacholingana na kilio cha njaa. Unapomwona mama na mtoto wake mchanga, naye hawezi kutembea, yu mnyonge sana, na mtoto yule mchanga anakufa, na tumbo lake ndogo limevimba kutokana na njaa, kusikia hivyo vilio vya kwikwi vikitoka kwenye moyo wa mama yule. Unapomwona mtoto huyu mwenye mashavu yaliyobonyea mpaka imebaki tu ngozi na mifupa na mavizi yake madogo yanang'aa, naye hawezi kutoa sauti, ni vigumu kwake, macho yake madogo yametokeza. Hakuna kilio kama cha njaa na cha kiu. Huko nje jangwani, ni watu wangapi wamepoteza maisha yao
kutokana na kiu. Hadithi nyingi ambazo ningeweza kuwafanya mkae macho usiku kucha, kwa hadithi za kweli za jangwa, jinsi ambavyo unapopatwa na kiu, jinsi shetani anavyokupa mazingazi. Mmeyaona hapa, haikulazimu kwenda magharibi kuyaona. Shuka wende barabarani, na anaonekana kama kwamba kuna maji barabarani. Kila mmoja wenu ameona jambo hilo, ambao mumeendesha magari na munakuwa kwenye barabara kuu. Hayo ni mazingazi ya uongo. Hapo hivi majuzi, kama miaka 3 au 4 iliyopita, wakiruka kuvuka nchi, waliona mazingazi, nao wakaanguka barabarani wakifikiria walikuwa wameyapata maji. Basi wakavunjika vipande vipande, walianguka barabarani kwa kishindo, wakifikiria walikuwa wanatua katika maji. Mazingazi. Ni mara ngapi shetani ametenda jambo lile lile kwa watu, akawapa mazingazi ya bandia ambapo hakuna kitu pale, lakini ni kiini macho tu. Watu wengi sana leo hii wanapata dini ya kiini macho, wakijaribu kutengeza kitu au kujifanya kuna kitu wakati sivyo ilivyo. Kama masikini mwanamke yule mshonari alivyosema kwamba alingojea mpaka akawa na uhakika. Afadhali tufanye hivyo. Huwezi kurudi na kujaribu tena. Una nafasi moja na una ramani yake, na hiyo afadhali twende kwenye lengo letu. Kilio cha njaa. Sikiliza, ni kilio kikubwa, kwa sababu ni kilio kilichojaa dhiki. Mtu huyo anakufa, na lo, laiti ningeliweza kufikia mahali pale. Lingeweza kufikia mahali ambapo lina njaa ya Mungu sana. Liko katika hali mbaya ya kuwa na njaa sana kuliko mataifa kama ya India ambayo yanakufa kwa njaa kimwili. Taifa hili linakufa kwa njaa ya kiroho, lakini baada ya kuona njaa muda mrefu, inafikia mahali ambapo hujui una njaa, kama tu kuganda kwa baridi. Baada ya kufikia kiwango fulani kuganda, unaona baridi sana, ndipo baada ya kitambo kidogo unapata joto, na upatapo joto unakufa. Na hiyo ndiyo shida usiku wa leo. Makanisa yamekuwa baridi sana mpaka yanakufa kwa baridi, huku yakifikiri kwamba yana joto kwa washiriki, nayo yanakufa kiroho. Hayajui hivyo, hatimaye analala, ndipo amekwisha. Hainuki tena, kwa sababu damu yake imeganda katika mishipa yake. Sasa kuona kiu, Yesu alisema, damu yangu ni kinywaji cha kweli. Kama unaona njaa kwa ajili ya uzima, unaona njaa kwa ajili ya uzima. Yesu ndiye tu aliye na maji yale yanayoweza kuzima kiu ile. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Katika Ufunuo ilisema, yeye aliye na kiu na aje kwenye chemchemi ya maji ya uzima na anywe bure. Kama unaona kiu cha uzima, tunaona kwamba mamajuzi wanabashiri wakati fulani katika sehemu ya mwanzoni au sehemu ya kwanza ya mwezi, kuanzia kwenye tarehe 2 au 5 au wakati fulani mwezi huu, na majuzi wa Kihindi wanabashiri ulimwengu utapasuka vipande vipande. Nayo magazeti ya Kimarekani yanadhihaki. Siamini dunia itapasuka vipande vipande, lakini nasema ni makosa kulidhihaki, kwa sababu kitu fulani kiko karibu kutukia hivi karibuni, kitu kama hicho, wakati zile sayari 5, Mars, Jupiter na Venus na kadhalika zijapo kwenye hazijawahi kutenda hivyo. Wanadai labda miaka 25,000 iliyopita, lakini nani alikuweko nyuma huko kujua jambo hilo? Ninabashiri kwamba hili lina matumizi. Ninaamini ni mwisho unaokuja wa hoja ya Mungu, kwamba mafunuo makuu ya neno yatafunguliwa wakati huo.
Kumbuka, wanadai ilikuwa nyota 3 zilizokuja kwenye mzingo wa kati Yesu alipozaliwa, na hii ni 5, na 5 ni neema, namba ya neema. 3 ni namba ya ukamilifu. 5 ni namba ya neema. JASUSNAAMAEMANE na kadhalika. Namba ya neema. Mungu hakiwahi kupeleka nguvu yake kwa kanisa, itakuwa kwa neema yake, haitakuwa ni kwa utii wa watu. Na Isaya alisema katika sura ya 40 jinsi ya kuupasia sauti Yerusalemu kwamba vita vyake vimekwisha. Hata hivyo ulikuwa na hatia ya ibada za sanamu, lakini ilikuwa neema ya Mungu iliyokuwa inakupeleka. Mungu anapotupelekea chochote itakuwa neema yake na si matendo yetu mema. Kwa hiyo inaweza kumaanisha kitu fulani. Ninabashiri kwamba kutakuwa na badiliko. Sijui itakuwa ni nini, lakini naamini inajitayarisha kutukia. Tuko kwenye katikati ya mkesho wake sasa. Na iwapo mtu yeyote anaona njaa, na aje kwa Kristo. Kama mtu yeyote ana kiu, na aje kwa Kristo. Yeye hutuliza kiu, mdishaji wa kiu yetu yote pamoja na njaa. Nilikuwa na hadithi ambayo nilihadithiwa wakati fulani uliopita. Pengine nilisimulia katika kanisa hili. Nimeisimulia, nisameheni kwa kuirudia hili, nigusie sehemu iliyo muhimu. Kulikuwa na kiongozi wa Kihindi au namna fulani ya mwangalizi wa Hindi. Alikuwa anatembea katika nchi ya Navajo, naye akapotea. Jina lake lilikuwa Koi. Akitembea kwenye mkondo wa wanyama pori, naye akawazia, sasa kama nikiupata mbururuzo huu, hakika nitapata maji. Na farasi wake alikuwa na kiu sana, mpaka ulimi wake ulikuwa unatokeza nje mkavu. Tundu za pua zilikuwa nyekundu na zimegandamana kwa mchanga. Alikuwa ameshikilia kitambaa chake usoni mwake katika pepo za vumbi mpaka ukagandamana, naye alikuwa anaangamia kwa maji. Naye alikuwa anamwongoza farasi wake alipoupata ule mkondo. Sema, alipopanda juu ya farasi, aliona mkondo huu wa wanyama, akisema, hakika utanifikisha kwenye maji. Kwa hiyo akashika hatamu za farasi wake na akaanza kushuka kwenye ule mkondo. Na yule farasi alijua pia alikuwa kwenye mkondo unaoelekea kwenye maji, jinsi Mungu anavyotoa silika kwa wanyama bubu. Basi akaenda moja kwa moja kwenye ule mkondo. Hatimaye akapiga kona chache upande mmoja, chache tu sana kutoka kwenye ule buruzo. Yule farasi alitaka kugeuka upande ule, lakini Koi alifikiria vinginevyo. Alijaribu kumshikilia katika ule mkondo wenyewe, naye akaanza kusonga mbele, wala yule farasi hakutaka kwenda. Akamchokoa, naye akalia na kuelekea upande mwingine. Ndipo akaanza kuinua miguu yake mbele. Alikuwa mnyonge sana, asingeweza kumrusha chini. Kwa hiyo akaanza kuvuta vichokoo tena mpaka akamkata yule farasi. Akiwa ana shauku sana kuyafikia maji, maisha yake yangeokolewa, mpaka yule farasi akasimama akitetemeka na kutokwa na damu. Basi akatazama chini kule, alikuwa ametetemeka hivyo na karibu aanguke chini yake. Akainama, akamwangalia, akaona damu bafuni mwake. Alikuwa Mkristo, naye akamwambia farasi wake, nimesikia mara nyingi kwamba wa mwitu au wanyama wanayosilika haielekei, kana kwamba kitu hicho kidogo kinachoelekea upande ule kingekuwa kinakwenda kwenye maji. Inaonekana kama njia hii kuu hapa ingeelekeza ambako wanakokwenda mara zote kunywa maji. Lakini akasema, kama umenibeba kwa uaminifu hadi sasa, nitafuata silika yako. Lo, jinsi inavyofikiria hilo kumhusu Kristo! Njia iendayo kwenye uharibifu ni wazi na inaangaza kote, bali iko njia nyembamba iongozayo hadi uzimani. Ni wachache wanaiona. Yeye pekee siyo silika, lakini Roho Mtakatifu atakugeuza akuelekeze kwenye maji hayo ya uzima.
nafikiri huyo amenileta mimi salama umbali huu, nitamchukua yeye njiani mote. Kumalizia ile hadithi, yeye hakwenda nusu maili hadi kwa ghafla yule farasi mwaminifu alipojitumbukiza moja kwa moja kwenye shimo kubwa la maji. Yule farasi alijua ambalo alikuwa akizungumzia, alilokuwa anamaanisha katika njia yake ya kujieleza kwa yule mpandaji. Yeye aliingia mle ndani, alisema alitupia maji pua la yule farasi. Yeye mwenyewe akaoga, akalia kwa nguvu na akapiga mayowe, naye alikuwa akipasa sauti kwa nguvu zake zote na kumwaga maji ndani ya koo lake na kupasa sauti kwa nguvu, tumenusurika, tumenusurika, tumenusurika. Naye yule farasi akinywa na kutetemeka, naye akaangalia mbavu zake zenye damu, halafu zote zimejaa mikwaruzo ya vichokoo. Na mara tu akasema, alimsikia mtu fulani akisema, toka humo majini. Ndipo akaangalia, na palikuwa na maskini mchunga ng'ombe aliyeumbuka uso amesimama pale, naye akatoka mle majini, naye alisema alisikia harufu ya moto. Ndipo akatazama upande wa juu, na kulikuwa na kundi la watu waliopiga kambi pale. Walikuwa kule na vyombo vya kuchunguza madini, walikuwa wamegundua dhahabu. Na walipokuwa wanarudi, walikuwa na farasi wao na farasi wa mizigo. Basi wakaja kwenye kisima hiki cha maji, na walikuwa wanapumzika, na wote wamelewa. Naye akasema alikuwa wanapika mawindo, naye akala pamoja nao. Kisha akasema mmoja wao akasema, kunywa pombe. Akawaambia yeye alikuwa ni nani. Yeye alikuwa ni Jack Coy, yule kiongozi wa Kihindi. Kwa hiyo akasema, sema sasa, kunywa pombe. Akasema la. Akasema, mimi sinywi. Na hilo ni kama matusi kwa hao watu. Kwa hiyo akasema, tutakupa pombe unywe. Akasema la, sinywi. Kwa hiyo akatupa lile kopo juu, akasema, kunywa pombe. Wamelewa wote, unajua, kama nusu dazani. Kwa hiyo akasema, asanteni vijana. Akasema, kama mawindo yetu ni mazuri ya kutosha kula, whisky yetu ni nzuri, na unajua jinsi walivyo walevi. Naye akasema la. Akasema, ndipo wakatia risasi katika bunduki. Wakasema, sasa utakunywa, la sivyo. Akasema la, sitakunywa. Naye akaanza kulenga raifo. Kasema, hebu kidogo. Kasema, mimi siogopi kufa. Mimi siogopi kufa. Akasema, lakini mimi nataka kuwasimulia hadithi yangu kabla ya kufa. Kwa nini mimi sinywi? Kasema, mimi ni Mkentaki, na katika kibanda kidogo cha magogo asubuhi moja ambapo mama alilala anakufa, aliniita kando ya kitanda chake, naye akasema, baba yako alikufa, ameshika jozi ya karata mkononi mwake, upande wa pili wa meza, amelewa. Akasema, usinywe pombe kamwe Jack, hata ufanye nini. Kisha akasema, niliweka mikono yangu kwenye paji la uso wa mama yangu, nami nikamwahidi Mungu kama mfulana mdogo mwenye umri wa miaka 10 nisingekunywa pombe yangu ya kwanza. Sijainywa kamwe. Ndipo akasema, sasa kama unataka kunipiga risasi nipige tu. Na wakati yule mlevi alipoinua bunduki yake na akatupa kopo juu tena, akasema, inywe au nitakupiga risasi. Mara bunduki ikalia na lile kopo likapasuka. Masikini mchungaji alikuwa amesimama kando ya genge, huku ameumbuka uso, machozi yakimtiririka. Akasema, Jack, mimi pia inatoka Kentucky, lakini nilivunja ahadi yangu. Akasema, nilikuwa ninangojea mpaka jamaa hawa walewe ya kutosha, nami niliua kundi lote, kwa vyovyote nichukue dhahabu yote waliokuwa nayo. Akasema, lakini nimekuwa mlevi na nimefanya kosa. Lakini kasema, nina hakika wakati bunduki yangu ilipopiga mwangi kwenye magenge ya mbinguni, mamangu alinisikia nikiweka ahadi sitalifanya tena. Na hapo kwa neema ya Mungu akawaongoza wote watu hao kwa Kristo, wote wale nje kule. Unaona, kuna kitu fulani kuhusu maji, kitu fulani kuhusu kuburudika. Wazo langu lilikuwa kufika majini unapokuwa na kiu. Kuna kitu fulani anachokutendea ni kufika majini unapoona kiu. Sasa
Yeye alisema, amani yangu na waachieni, amani yangu na wapeni, si kama ulimwengu wapavyo amani, lakini jinsi yeye awapavyo amani. Amani yake hutuliza kiu yetu. Kama tunatamani amani, basi hebu na tuburudike katika amani yake, kujua kwamba tuna amani na Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndiye anayetupa amani ambayo hutuliza kiu yetu. Aya ile isemayo, yeye ni chakula cha kweli na kinywaji cha kweli. Nina alama ndogo hapa, aya ya 57. Chakula cha kweli na kinywaji cha kweli. Sikilizeni kila alichosema yeye hapa. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Kwa maneno mengine, Baba alinituma mimi, nami ni hai kwa yeye. Na kila mtu ambaye huja kwa Kristo lazima aishi kwa Kristo. Lo, jamani, hivyo ndivyo ilivyo. Huo ndio ushirika. Huo ndio ushirika wa kweli unaopata wakati unapoishi kwa Kristo. Sasa miili yetu huhitaji chakula na kinywaji kila siku ili kuishi. Miili yetu ya kawaida, kama hatuli chakula kila siku na kunywa, basi miili yetu udhoofika. Kuna kitu ndani yetu kwamba yatubidi tule chakula. Chakula cha siku moja hakitadumu kwa siku inayofuata. Yakubidi ule chakula kila siku kuutia nguvu mwili wako unaokufa. Unaweza kuishi bila, lakini umdhaifu zaidi, na siku ya pili bado umnyonge zaidi, siku ya tatu unakuwa mdhaifu kabisa. Sema, hicho ndicho ambacho mara nyingi tunatenda katika ulimwengu wa rohoni. Kila siku yatubidi kushirikiana na Kristo, yatubidi kuzungumza naye kila siku, yatubidi tupatane naye kila siku. Paulo alisema, ninakufa kila siku. Unaona, kila siku ninakufa. Hata hivyo ninaishi, si mimi mbali Kristo haishie ndani yangu. Kwa hiyo kama mwili wako wa kawaida uhitaji chakula kila siku na maji kila siku upate kuishi, mwili wako wa kiroho unahitaji chakula cha kiroho na ushirika pamoja na Bwana kila siku upate kuishi. Ndiyo, Yesu alisema, mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Kwa hiyo kila siku yatubidi kusoma Biblia. Watu wengine hawaisomi kamwe, wengine huichukua kila mara 2 au 3 kwa mwaka, lakini mwamini wa kweli hasa, ambaye kweli amejengwa kiroho, huisoma Biblia yake kila siku na kuzungumza na Bwana. Hiyo ni kweli, yambidi kufanya hivyo. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Sasa sababu nyingine ya sisi kula chakula ni kujenga mwili wetu upate kuzuia maradhi. Kama huli chakula na kuacha mwili wako udhoofike, basi ni rahisi kushambuliwa na magonjwa. Magonjwa yataambukiza mzunguko wako wa damu, ndipo yatakuangamiza. Kama damu yako si nzuri na safi vema, basi utakuwa hivyo. Magonjwa yataingia kwenye mzunguko wako wa damu. Yakubidi ule chakula kizuri chenye nguvu kufanya mzunguko wako wa damu kuwa sawa. Kama huli, utadhuriwa na maradhi. Hiyo ndiyo shida kwa Wakristo wengi, kama mimea ya kuoteshwa kwenye nyumba ya kuoteshea. Unajua, ukiutoa mmea katika nyumba ya kuoteshea, yakubidi uubembeleze. Haujui hali ya hewa, haujui mwanga wa jua na kadhalika, umefunikwa kila mahali na kubembelezwa. Na hiyo ndiyo shida ya wengi sana wanaodhaniwa kuwa Wakristo. Wao ni mimea inayootea nyumbani. Hiyo ni kweli, inashambuliwa na kila mdudu anayekuja hapo. Unajua, ndiyo pekee mimea dhaifu ambayo haina budi kupuliziwa dawa, au mimea ya kuchanganyisha mbegu. Unajua, ukimchukua ng'ombe mzee wa aina ya gredi na kufungulia huko nje malishoni
na kumwachilia ng'ombe wa kienyeji nje kule, huyo wa kienyeji anaweza kufanikiwa kwa sababu ni mzao wa kiasili. Bali hebu mchukue wa kisasa au wa gredi ambaye amechanganyichiwa mbegu. Ni ng'ombe mzuri zaidi kwa kuonekana kwa macho, hakika mnene zaidi na mwenye afya nzuri zaidi, lakini hebu waachilie huko na hawawezi kufanikiwa, watakufa. Yawabidi washughulikiwe sana. Naona hiyo ndiyo shida leo. Tunao Wakristo waliovalia nadhifu zaidi, makanisa makubwa zaidi, na wingi wa elimu, teolojia nyingi, lakini yawabidi wabembelezwe wakati wote. Yakubidi utumie miwani yao, ama sivyo hauhoni hata kidogo. Tunachohitaji ni Wakristo halisi waliozaliwa chini ya damu ya Bwana Yesu. Hawaishi kwa theolojia ya kanisa, lakini kwa neno la Mungu, ushirika pamoja na Kristo. Neno likija katika mwamini, mwili wake wa Kristo unajengwa. Si mtoto wa kibanda wa nyumba ya kuoteshea. Kulikuwa na mhuduma mmoja aliyesema leo, nilimsikia alisema hivyo katika redio. Alisema kwamba alipokuja nchini alikuwa na shida ya tundu ndani ya paji, nao walikuwa wakizungumzia juu ya kupasuliwa. Nao walisema kwamba watafanya hivi na vile na kumkata na kumpasua na kuondoa sehemu ya kifuko cha paji ambalo ingeubonyeza uso wake na kadhalika namna hiyo. Naye alisema amekula vidonge chungu nzima. Ilielekea kwamba kulikuwa na vidonge vingi ambavyo ilimbidi atumie. Pale alipokuja kwa daktari mzuri wa Kikristo, yule daktari alisema, hebu na tusahau vile vidonge, hebu tusahau kule kupasuliwa, na tujenge mwili ili uweze kumpinga mwana sayansi. Basi kuna nini kwamba watu hawaishi kirevu vya kutosha kama ilivyokuwa? Yatubidi tupate sindano kwa ajili ya hilo na sindano kwa ajili ya lile, na kujipulizia sisi wenyewe kila aina za madawa. Inafanya nini? Inatufanya kuwa debwe wanene, laini, tusiofaa, ambapo watu wa kale, mbona tunadhuriwa na kila kitu. Sasa wanapata kudhurika zaidi na chochote kile. Nimesimama Afrika, sikuweza kudungwa sindano ya malaria, lakini mbu wa malaria angetua juu ya mkono wangu, ningepatwa na malaria. Hawapigi kelele na ni vigumu kwako kujua. Wanatua tu, basi umeisha yapata. Ama ukiishi utakuwa nayo kwa miaka 15, na alafu wakati mwingine yanakuua. Na kulikuwa na wale wenyeji kwenye vibanda vyao vidogo, huku mbu wamejaa miguuni mwao, nao ni uchi. Mbu wametua juu yao, mbu wa malaria, nalo halikuwahangaisha. Kwa nini? Wamejijengea kinga. Walikuwa na chanjo waliopewa na Mungu. Na hiyo ndiyo shida ya watu leo. Hiyo ndiyo shida kwa kanisa. Kuna sindano nyingi sana za kitoto na theolojia iliyotengenezwa na mwanadamu, mpaka tumepuliziwa kila mahali. Tunachohitaji ni chanjo ya Mungu kwa neno la Bwana Mungu. Mtu ataishi kila siku kwa chakula cha aina hiyo, jenga nafsi yake kutokana na maradhi ya kiroho ambayo yanayosambaa na kuruka kila mahali nchini. Na maandishi mengi juu ya jambo hili, lakini sina budi kukoma. Sasa jijenge, jitayarishe kwa chanjo. Sasa tunaishi kwa hili. Miili yetu lazima iwe na hii, na kama hatuishi kwa hii, basi tunaweza kupata maradhi ya kila namna. Na neno la Mungu tunapoliamini na kulikubali kwa ushirika, Bwana, neno lako ni kweli. Kanisa langu linasema haikulazimu kuzaliwa mara ya pili. Wanasema kupeana mikono ni kuzaliwa mara ya pili. Wanasema kunyunyiziwa maji. Wanasema mambo haya mengine yote ni kweli, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini Biblia ilisema kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Unaona? Sasa wewe endelea na sindano hizo za kubuniwa na watu. Ukitaka utajifanya mwenyewe Mkristo
wa uongo. Taki jambo hilo, huwezi kupata uhai isipokuwa tu kupitia kwa Kristo. Na sasa neno lake linafanya nini? Linaujenga mwili wetu wa kiroho imara tunaposhirikiana na yeye kumpinga shetani. Wewe unasema, Ndugu Branham, ni nini hicho unachosema? Kushirikiana katika neno lake? Ndiyo, yeye ni neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi atupasa kuula mwili wake. Basi mwili wake neno lake, kwa sababu yeye ni neno. Naye alisema katika Yohana Mtakatifu 15, ninyi mkikaa ndani yangu na ushirika wangu neno langu likikaa ndani yenu, basi mwaweza kuomba mtakalo, nanyi mtatendewa. Basi hiyo ni kweli. Naona ombeni mtakalo. Unafanya nini? Unaujenga mwili wako upate chanjo kutokana na fulani. Anaingia akisema, lo, kanisa letu aliamini katika kupaza sauti. Unaona, umejengwa nini? Unaushirika ndani yako neno na umechanjwa kwa huo. Kama upuzi mtupu ukija, ni nini? Hauna neno ndani yake, basi wewe una hakika ni kosa. Sijali linaonekana halisi jinsi gani, kama si neno, liache. Kweli, liache. Sijali linafanya nini, lazima lilingane na neno. Katika maombi, kama nilivyokuwa ninamnukuu Mikaya akisimama pale, angalia, ulionekana sawa hasa wakati Israeli iko hapa na sehemu hiyo ya nchi ilikuwa ni mali yao. Wale wageni wameingia na kuichukua kutoka kwao na wamejenga nyumba zao wenyewe, na walikuwa wanakulia sehemu ya nchi ambayo Mungu aliwapa. Kwa hiyo ilionekana kama wale manabii 400 wa Kiebrania walikuwa sahihi, lakini unajua, kulikuwa na kitu fulani kumuhusu Yehoshafati kilichokuwa cha kiroho. Alisema, je, una mwingine? Akasema, ninaye mwingine, lakini kasema, ninamchukia. Jambo pekee analofanya ni kutabiri uovu. Kasema, nenda ukamwite ukamsikize. Naye akakwea akasema, endeleeni huko. Lakini namwona Israeli ametawanyika kama kondoo asiyekuwa na mchungaji. Ndipo akasimulia ono lake. Hasa ni wanani sahihi? Ilionekana kama wale 400 walikuwa sahihi, watu 400 waliofunzwa vizuri, wakisema, kwea, Bwana yu pamoja nawe. Na hata Zedekia alikuwa ametengeneza pembe 2 kubwa za chuma, akasema, kwa hizi utawasukuma wale wageni kutoka nchini. Alikuwa na hakika yeye alikuwa sahihi, yeye alijua alikuwa sahihi, lakini unaona, alikosea. Huyu hapa Mikaya, mmoja dhidi ya 400, naye alisema, kama ukikwea Israeli watatawanyika bila mchungaji. Na wengine wakasema, kwea, Bwana yu pamoja nawe. Sasa kimali walikuwa sahihi, sehemu hiyo ilikuwa mali ya Israeli, lakini neno la Mungu lilikuwa limemhukumu Ahabu. Kwa hiyo Mungu angewezaje kubariki ambacho yeye amelaani? Ndivyo ilivyo hapo leo hii. Unaona, neno la ushirika ilikuwa ndani ya Mikaya. Sasa kama unashirikiana na Mungu katika kumzungumzia ushirika halisi, na Roho aliye ndani yako hapatana neno hili, ushirikiani na Mungu, unashirikiana na mashetani, na wanaigiza sana. Biblia ilisema katika siku za mwisho karibu wangewapoteza walio wateule kama yamkini, bali mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita. Na kama Paulo alivyosema Wagalatia 1:8, kama malaika kutoka mbinguni akihubiri injili nyingine yoyote isipokuwa hii mliyokwisha kusikia, na alaniwe. Hata malaika katika kanisa la mwanzoni, wakati watu wale kama Mtakatifu Martin, Ireneo, au watu wacha Mungu, wakati shetani angejitokeza kama malaika wa nuru. Lakini wewe angalia, atakuwa kidogo nje ya neno. Alimtokea Hawa kama malaika wa nuru, akamwambia, hakika Bwana alinena hili, Bwana alinena hili, lakini mwishowe kabisa hakubaliana na Mungu. Na hivi ndivyo ushirika wa uongo hufanyavyo leo, wakati watu wanapofikiri wanamwomba Mungu na hawatalitii neno. Ni ushirika wa uongo. Mkikaa ndani yangu, neno langu ndani yenu, basi ombeni mtakalo. Unaona, na mtatendewa.
Sasa haliwezi kufanya kazi wakati mmoja halafu lishindwe wakati mwingine. Ukikaa ndani yangu, neno yangu yakikaa ndani yenu, yaani yadumu mle. Kukaa humaanisha kubakia hapo, kudumu papo hapo. Ndiyo, hilo ni kuchanjwa dhidi ya maradhi ya dhambi. Sasa hebu nifunge kwa kusema neno hili moja sasa, kabla ya kufika kwenye meza ya ushirika. Damu na mwili wa Bwana vikichanganyikana na imani, hiyo ni damu na mwili. Hilo ni roho na neno vikichanganywa na imani, ni sawasawa na uzima wa milele. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu yuna uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Basi ni nini ushirika wa Bwana? Neno na roho, uhai huu uko katika damu. Neno na roho ni sawasawa na uzima wa milele kwa imani katika Bwana. Hili hapa ombi langu, inapoona mwisho unakaribia na kuona dakika yoyote kitu fulani ingeweza kutukia, na kujua kwamba hatuko mbali na kuja kwa Bwana. Bwana, basi katika jina la Bwana Yesu mwana wa Mungu, hebu nichukue neno ule upanga na kuinua huo kwa imani niliyo nayo, na kufyeka nipate njia katika kila nguvu ya pepo mpaka nimwone Yesu kwa kushiriki neno lake. Shirikiana na neno lake. Mkikaa ndani yangu na neno langu ndani yenu, basi niombeni mimi, mtakalo nanyi mtatendewa, jinsi inavyopendeza. Huo ndio ushirika halisi na neno na roho na imani ya kuutumia huo. Ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Hebu na tuombe. Baba mtakatifu na mwenye rehema na mkuu, Mungu yule mimi niko mkuu, yule El Shaddai kwa Ibrahimu. Mungu, jinsi ambavyo ushirika huu mkuu wa Bwana ulivyo sawa na uzima wa milele, na jinsi ambavyo huo unavyochanja dhidi ya majivuno, jinsi huo unavyochanja dhidi ya kutokuamini, jinsi huo unavyochanja dhidi ya dhambi ya ulimwengu. Ni ushirika pamoja na upendo wa kiungu kwa Baba yetu wa mbinguni, na kwa haki ya Yesu Kristo tunayekaribia meza hii. Nasi twaomba Bwana kwamba wewe utatupa kila mmoja wetu kukaribia huko usiku wa leo katika roho. Tusamehe, nasi tunataka miili yetu ya kiroho ikue. Hatujali kuhusu kujiunga na kanisa fulani au madhehebu. Tunataka kujenga mwili wa kiroho kwa kuchanjwa kwa dhambi hadi kufikia mahali ambapo hakuna tena hamu ya kutenda mabaya, na ambapo Roho Mtakatifu anaweza kuchukua neno lake mwenyewe miongoni mwetu na kulinena vipya kama lilivyonenwa siku ile, kwa sababu ni Roho yule yule ambaye alikuwa katika Bwana Yesu. Ninaomba Baba kwamba utatupa hilo. Wakati unamalizika, kwamba ni lini hatujui, ambapo yule wa mwisho ataokolewa. Bali naomba usiku wa leo Bwana, kama kuna hao hapa ambao hawakujui wewe kama Mwokozi wao, hebu wakuone wewe usiku wa leo wanapokuja kwenye maji haya ya ubatizo, kama kumbukumbu, kuungama kwa mwili huu wa waamini ambao wanaamini habari kwamba Yesu wa Nazareti alizaliwa na Bikira Mariamu, akauawa, akasulubiwa na Pondio Pilato, kisha akafufuliwa siku ya tatu na Mungu, na anaketi mkono wa kuume wa ukuu usiku wa leo akiishi kutuombea. Mjalie Bwana kwamba mtu yule yule akitii amri za Biblia, tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe katika jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, kwani hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu likupasalo wewe kuokolewa kwalo. Mungu, watu na waone ukweli wake na neno lililo dhabiti. Hakuna jina jingine chini ya mbingu
walilopewa wanadamu, likupasalo wewe kuokolewa kwalo, isipokuwa katika jina lake Yesu Kristo. Kwa hiyo mtume alisema, tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe katika jina lake Yesu Kristo pate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana ahadi hii ni kwa kila wakati, kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Jalia Bwana kwamba kutakuwa na kuita kwingi usiku wa leo, na imenenwa pia na Bwana wetu, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu, na wote aliyenipa Baba watakuja kwangu. Kondoo wangu huisikia sauti yangu. Mgeni na kama mgeni akizungumza sauti ambayo si ya kimaandiko, upesi kondoo wataitambua. Mungu, na iwapo ni sauti yako, Biblia yale isemayo, kila kondoo ataisikia hiyo, kwa sababu hicho ndicho chakula cha kondoo. Wameshiriki, wanajua Baba hulisha chakula cha aina gani. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Jalia Bwana kwamba wengi wataona na wataelewa na watakuja kwako usiku wa leo. Wale wasio na Roho Mtakatifu, jalia wasiahirishe saa nyingine. Yaweza imechelewa sana katika saa nyingine, wanaweza wasiwepo hapa. Na Baba, kwa vile tulivyokusanyika sasa mezani kushiriki huu unaowakilisha mwili wako uliovunjwa, tunaomba kwamba kama kuna dhambi katikati yetu, Bwana tusamehe. Wewe ulisema mkusanyikapo mngojeane. Mungu, kama kuna dhambi katika kusanyiko hili mahali popote, naomba kwamba damu ya Yesu Kristo itamtenganisha mtu yule na dhambi yake, au mwanamke yule, fulana au msichana. Pia Baba, ninajiombea mimi mwenyewe kwamba wewe utanitenga na kila shaka, kila dhambi, kila kutokuamini, chochote kile. Tunajua kwamba kutokuamini ni dhambi, ndiyo dhambi pekee iliyopo. Yeye ambaye haamini amekwisha kuhukumiwa, na dhambi pekee iliyopo ni kutokuamini neno la Mungu. Kama kuna kutokuamini ndani yangu, nisamehe Mungu, nako ni kwingi, nami naomba kwamba wewe unisamehe mimi. Samehe kusanyiko langu ambalo wewe umenipa usiku wa leo, na walishe kwa neno. Tujalie na tunaposhiriki kumbukumbu hizi ndogo za mwili uliovunjwa wa yeye ambaye amefufuka katika wavu na juu hai siku zote miongoni mwetu, tujalie tupokee ushirika toka kwake Bwana, ushirika wa Roho Mtakatifu. Tukirimie Baba, tunaomba katika jina la Yesu, amina. Sasa kwenu ninyi ambao unapaswa kwenda na hamwezi kukaa kwa zile dakika kama 15 za ibada ya ushirika, hatuma wengi nazi tutashiriki ushirika. Si ushirika wa faraga, bila shaka ni kwa kila Mkristo mwamini. Mungu hana mstari uliochorwa kati ya Mbatisti na Mmethodisti na kadhalika. Sote kwa Roho mmoja tumebatizwa katika mwili mmoja, nazo tu wenyeji pamoja wa ufalme wa Mungu. Kama kuna mtu fulani miongoni mwetu ambaye ni mgeni, mimi sipo hapa mara nyingi na sijui ni yupi aliyemshiriki na yupi siye. Kumbuka, haiduru wa kanisa lipi, hilo si kitu. Kuna kanisa moja tu kwa vyovyote, na ujiungi nalo, unazaliwa ndani yake. Hiyo ni kweli, nawe unazaliwa katika kanisa hili la Mungu. Nasi twaomba kwamba utampokea Kristo usiku wa leo, kushiriki naye tunapokumbuka mwili wake na vitu hivi vidogo tunavyoshiriki ya Pasaka. Na Mungu anyunyize mioyo yetu na dhamira zetu kwa damu. Wataleta ushirika, na tutasoma sasa toka Wakorintho wa kwanza sura ya 12, na tutafanya ushirika mara baada ya jambo hili, nasi tunaamini kwamba Mungu atawabariki sana. Basi mara tutakaposoma au kabla hatujalisoma, kama inakubidi kuondoka, vema, unaweza kutoka uende kwa urahisi, na alafu uwe pamoja nasi Jumatano usiku na Jumapili asubuhi na Jumapili usiku. Kama unaweza kubaki kufanya ushirika pamoja nasi, tutafurahi sana ukifanya hivyo. Alafu mara baadaye itakuwa ya Bwana, itakuwa ibada ya ubatizo ambao itakuweko katika dakika 15 au 20 ikizidi sana. Nafikiri Korintho wa kwanza sura ya 11 aya ya 23. Mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi,
ya kwamba Bwana Yesu usiku aliotolewa alitwaa mkate na kisha kushukuru akaumega, kasema, utwaani mkaule, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mwapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, ninyi munaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila ambaye hata ula huo, kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo ule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa isivyostahili ula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili wa Bwana. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na ni wadhaifu na kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupaza kuhukumiwa pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, ngojaneni ninyi kwa ninyi. Sasa hebu muda kidogo wa sala ya kimya kwa kila mmoja wetu. Niombeeni wakati napowaombea. Kirimia maombi haya. Mwenyezi Mungu, tusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wale waliotukosea. Haya tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amin. Hivi vifurushi vidogo ambavyo ni mkate wa kosha uliotengenezwa bila mafuta kukolezwa kadhalika, ambao unawakilisha mwili wa Bwana, si wa duara, umevunjwa-vunjwa katika vipande vyote. Ni kwa sababu unamaanisha mwili wake uliovunjwa-vunjwa, ambao ulivunjwa-vunjwa kwa ajili yetu. Mungu na ajalie baraka zake kwa kila mtu aulaye. Sasa si ule mwili unawakilisha tu mwili, sina uwezo wala hakuna mwingine aliye nao kufanya chochote ila mkate, Mungu pekee. Na hivyo ndivyo yeye alivyotuambia kula mkate huu na kukinywa kikombe hiki cha divai. Sasa hebu na tuinamishe vichwa vyetu. Mungu mtakatifu mno, ambaye sisi tuwatumishi wake, katika jina la Yesu Kristo, takaza mkate huu kwa madhumuni uliokusudiwa kutufanya sisi tunapopokea kukumbuka kwamba Bwana wetu alisulubiwa na mwili wake uliokuwa wa thamani na mtakatifu ulichanganywa na mapigo na miiba na misumari kwa ajili yetu, kwamba kupitia mwili wake uliopasuliwa kulitoka Roho anayetupa uzima wa milele. Tujalie Bwana, tunapoula tupate neema ya kusafiria kama Israeli alivyotenda miaka 40 nyikani, pasipo hata mtu mmoja mnyonge miongoni mwao. Baba Mungu, jalia jambo hili tunapokuomba wewe, ukatakaze mkate huu, mkate wa kosha, kwa matumizi uliokusudiwa, katika jina la Yesu, amina. Kikombe cha Agano Jipya, damu. Inafikiria wimbo ule, tangu nilipoona kwa imani kijito kile kibujikacho toka kwenye jeraha zako. Upendo wa ukombozi umekuwa ndiyo jambo langu kuu, na utakuwa hivyo mpaka nife. Nionapo damu hii, zabibu, damu ya zabibu, ninajua inawakilisha damu ambayo ilitoka kwenye mwili wa Bwana Yesu. Jalia kila apokeaye hii awe na uzima wa milele. Magonjwa na yatoweke kwenye miili yao, uchovu na unyonge, kukadamizwa. Jalia Ibilisi katika kila hali awaache, ili waweze kuwa na nguvu na afya na uzima wa milele. Wacha nuru yao iangaze mbele ya kizazi hiki kibaya na cha zinaa, tuishimo kumtukuza Mungu. Baba wa mbinguni, tunakuletea wewe uzao wa mzabibu, katika jina la Yesu Kristo, utakaze kuwakilisha damu ya mwanao Yesu. Katika hiyo tunapata
alichubuliwa kwa maovu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Jalia Bwana kwamba uhai ule utakuja kwetu, uzima wa milele kwa wingi, ili tupate kukutumikia vyema zaidi, tuwe na nguvu na afya kutuchukua toka mahali hadi mahali ambako tunatarajia kukutumikia wewe popote utakapotuita. Jalia baraka hizi katika jina la Yesu tunaomba, amina.